Bali na hayo ni kwamba Inspekta mkuu wa polisi Japhet Koome amepuuza madai ya kuondolewa kwa walinzi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Anasema ni idadi tu imepunguzwa, akisema hatua hiyo ni ya kawaida katika huduma ya polisi. Akiongea mjini Mombasa, Koome alikariri kuwa kupunguzwa kwa walinzi wa baadhi ya viongozi ni hatua ya kusawazisha nguvu kazi katika idara hiyo na haiambatani kamwe na siasa. Inspekta jenerali wa polisi Japhet Koome ametetea agizo lake kuhusu kuhamishwa kwa baadhi ya maafisa wa usalama na kupunguzwa kwa walinzi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na mawaziri wa zamani na viongozi wengine mashuhuri. Koome amesema hatua hiyo ni sehemu ya mpango wa usawazishaji nguvu kazi katika huduma ya taifa ya polisi. Yule inspekta jenerali alistaafu, hako shambani kwake, hako nyumbani kwake, anahitaji security kama yule ambaye yuko ofisini. Jameni, tuseme ukweli, tupende nchi yetu. Kila mwananchi wa nchi hii anahitaji ulinzi. Hakuna haja mimi nikistaafu niwe na askari 100 kukaa na mimi, na askari wanahitajika kule wasaidie wananchi. Ndio tuhakikishe kuna utulivu kwa nchi yetu, because no country can develop if there is no security. Koome amekanusha madai kuwa walinzi wa Mama Ngina Kenyatta wameondolewa na kuhimiza urazini kuhusu swala hilo. She has security, not just the former first lady, even our two late presidents, they have security. We secure their premise. Yes, we do that. We respect those offices. We provide security. That's the position. Koome pia alijitetea dhidi ya madai kuwapa silaha kiolela polisi wa akiba katika maeneo yanayokumbwa na utovu wa usalama, akisema serikali imejitolea kudhibiti usalama.